Na mshukrani sana Hassan Mugambi. Ni kwamba katika upande wa pili kila kitu kiko shwari, wale ndugu zetu kutoka kile chuo kikuu cha USIU washafika, kumaanisha baada ya muda sio kwa mrefu tutakuwa tunajifunza mengi kuhusiana na tamaduni. Kumbuka walikuwa na wiki yao ya kuweza kushindanishwa, na kuna mmoja akapata maoni ya wengi, akapata kura nyingi kwamba ndio mshindi, mwingine akawa wa pili, kumaanisha wako tayari wanajipanga. Lakini hapa katika awamu yetu ya kwanza kuna ndugu yangu ambaye ameweza kuwakilisha Kenya katika nchi tofauti tofauti, sio Tanzania, sio Vietnam, ni kwamba ameweza kuchezea vilabu tajika, ikiwa ni timu ambayo ina mashabiki wengi sana hapa nchini Kenya, mbali na Gor Mahia na FC Leopards aliweza kuichezea, na kama kuna timu ambayo ina mashabiki wengi pia vile vile na mashabiki wa dhati nchini Tanzania kama Simba ni Yanga, na pia aliweza kuisakatia soka. Na mzungumzia Morris Sunguti ambaye ndio mkufunzi mmoja wapo wa vijana ambao tuko na hapa studioni katika siku hii ya leo, ili kuweza kutueleza mengi katika studio zetu. Anafunza kile kikosi cha sio kimao. Karibu sana coaches. Wanasema wajua utamu wa soka ni kama ule mvinyo. Mvinyo unapokuwa unakaa sana unakuwa mtamu zaidi. Je, bado ukiingia kiwanjani unaweza kuwafurahisha watu ama ni zilizopendwa kufikia sasa? Kidogo ndio kufurahisha. Aha. Lakini ile ya wazee sio vijana. Ile ya wazee sio vijana. Kuna kasi kubwa sana siwezani nayo. Karibu sana coaches, karibu. Karibu sana, karibu yake pia vile vile kuna coach wa ligi ndogo, Salano George, karibu sana pia vile vile katika studio zetu. Alafu naweza kumkaribisha pia vile vile ambaye anasimamia hii ligi, ndugu yetu Jeremy Owor, karibu sana pia katika studio zetu. Alafu kama kawaida niko na Jacob Isia, na hapa pia niko na ndugu zangu kutoka ligi ndogo, kutoka Blue Bombers, kutoka Siokimo Academy, Express Academy. Kwa ufupi tunazungumzia ligi ya Sensia Rising Stars Junior League, mkondo wa pili. Kumbuka ni ligi ambayo inawapa chipukizi nafasi ya kuweza kuonesha vipaji vyao. Hapa ndio ambapo kutakuwa na akina Sunguti wa kesho, hapa ndio patakuwa na kina Wanyama wa kesho kutwa, hapa ndio kutakuwa na kina Faruk Shikalo wa kesho, na pia vile vile kina Mwanalima wanazaliwa hapa. Tukiweza kuwa na mfumo kama huu, bila shaka soka itaweza kuimarika katika siku hizo. Lakini kwanza kabisa tuje kwako Jeremy, kabla kuzungumzia wachezaji, nini kiliweza kuwatuma paka kuweza kuja na ligi hii? Asante sana Rashid, kwanza nashukuru kupewa nafasi hii kukuja leo katika studio za Citizen. Kitu cha kwanza ni hawa vijana kuwapatia motisha ama lengo la kucheza mpira. Tulifikiria ni vyema vile tunavyoona wenzetu kule Europa wanafanya, kwamba tukitaka kukuza talanta na kuweza kuwa na wachezaji wa ari ya juu miaka zinazokuja, ni lazima vijana wetu waweze kuparticipate kwa a junior league. Hiyo ilikuwa sababu kuu ya kuweza kuanza ligi yetu ya majuniors. Naam, na huu ni mkondo wa pili. Tuzungumzie kwa kifupi ile mkondo wa kwanza. Ulikuwa shwari, kila kitu kwenda kwa sababu. Nini mliweza kujifunza ambao mmeweza kuboresha katika huu mwaka huu? Cha kwanza ni mwaka uliopita tulikuwa na timu 16. Na tuliweza kucheza vizuri kwa muda wa mwaka mmoja, kuanzia Februari mpaka Novemba, tukawaza kutawaza washindi. Cha pili ni mwaka huu tumeweza kupata mdhamini wa ligi ambaye anajiita Essential Aviation. Na kile ambacho ameweza kutuongezea katika ligi ni uzito, kwamba kuna ule udhamini. Cha kwanza ni kwamba ligi sasa ina timu 42 ambazo zinatoka katika categories kutoka umri wa miaka 9 mpaka umri wa miaka 17. Kama vijana unaona hapa, wengine wanatoka katika umri wa miaka 9. Yule mkubwa sana ni Telena ambaye ako na umri wa miaka 15. Kwa hivyo kitu ambacho tumeongezea sana ni hiyo sponsorship, udhamini kwa Essential Aviation ambao unatuongezea uzito. Sasa hivi tuko na viwanja kama 5 ambazo tunacheza nazo ligi. Kuna uwanja wa Hillcrest International, kuna Don Bosco International, kuna Maris International, kuna Ngei. Hizi viwanja zote mdhamini ndiye ameweza kuzilipia ili tuweze kucheza. Cha pili tunapata katika ligi ya mwaka huu ni kwamba mdhamini atatupatia nguo za michezo. Kila timu itapata uniform set 2 za kucheza mechi za nyumbani na mechi za away. So tunafikiria hiyo ni uzito ambao mdhamini ametuongezea. Cha pili pia ni marefarees, wale wanakuja kuofficiate ligi yetu ni marefarees wale wako accredited na FKF. Cha mno ni kwamba FKF pia wametupatia sanction, na kwamba sisi ndio tutarun the junior league. Sisi ndio wale tumepatiwa ule idhini na FKF kutokea kupitia kwa nini, president mwenyewe. Kwa hivyo tunayo idhini ya kurun hii junior league hapa Kenya. Kwa hivyo sio ligi tu hivi, imepewa idhini na rais mwenyewe. Hiyo ndio kitu kuu mdhamini ametuongezea mwaka huu. Bila shaka labda ukitoka kupata sauti vile maandalizi haya, kuna swala nzima ambalo watu wanauliza, wakati ambapo wanafunzi kama mpaka wao ni wanafunzi hawa, mnafanya vipi kuhakikisha kwamba kucheza kwa ligi hii
hakuwaziri vile ambavyo wanasoma masomo yao, kwa sababu labda ulivyosema ligi ni pana, si kwamba wanaweza kuwa pamoja wote katika sehemu moja. Maana changamoto moja ipo kubwa sana katika kama Kenya ni kuleta wanafunzi ambao ni wadogo pamoja na wakacheza bila kuathiri masomo yao. Asante, swali nzuri eh. Cha kwanza ni kwamba hao wanafunzi wanatoka katika vilabu tofauti tofauti. Kuna sio Kimau, Blue Bombers, Express Academy na Makongeni. Ile kitu muhimu ni kwamba katikati ya wiki tunayo academy moja tu ambayo tayari iko juu ya zile zingine ambao ni ligi ndogo. Wanatengeneza mazoezi yao jioni. Katikati ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka pengine Alhamisi jioni baada ya shule. Lakini hawa vijana tunawapatanisha siku ya Jumapili katika michezo ambayo tunacheza kila Jumapili kuanzia saa 9. Kwa hivyo mtoto ana jukumu ya kwenda shuleni kuanzia Jumatatu mpaka pengine Alhamisi, Jumamosi kufanya mazoezi, lakini Jumapili ambapo tunakutanisha wote pamoja ambao ni saa 9 mpaka saa 11:30 wanaweza kupatana na kucompete pamoja. Kwanza kucompete pamoja, Morris Nguna kwako kwanza kuzungumza kuhusu uimarishaji wa vipaji. Kumbuka kwamba watu wengi Kenya wana vipaji, lakini watu wanatoka katika maisha ambayo ni magumu kiasi. Kuna wengine wakitia bidii wanafaulu, na kuna wengine zile shida pia katika mtaa wakati mwingine zinamfanya mchezaji aweze kuacha. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba hawa vijana mlionao na wengine kwamba hawataweza kukatisha tamaa licha ya shida watakazopitia na changamoto, ili kuweza kufanikisha malengo yao kama wachezaji wa soka siku za usoni? Asante. Kwanza ni shukrani kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuja kwenye Citizen. Ni kweli kuna changamoto mingi sana especially kwa hizi youth academies. Changamoto ya kwanza ni kwamba unajua watoto wana dreams za kucheza football in future. Na wametuwekea mzigo kubwa sana sisi kama macoaches. Lazima tuwe makini sana vile tunavyo handle hawa watoto especially kwa umri mdogo. Maana unajua kitu yenye unamfundisha kwa sasa hivi atakuwa nacho kwa nini for the long time being. So sisi kama makocha wa academies lazima tukue makini sana kitu yenye tunafundisha watoto kwenye mafunzo yetu ya training, ndio hizo concept like grabs at the early stage itawasaidia in future kuendeleza kipaji chao. Naweza sema sisi tulikuwa very unfortunate wakati kwa tunacheza hatukupata watu wa kutufundisha mpira vile sasa hivi naona kuna academies mingi na makocha wamejitolea wanajifundisha. So ndio ilikuja kwetu ikasema vile sisi hatukupata fursa ya kufundishwa tukienda kwa retirement itakuwa vizuri sana tuanze kuweza kuendelea. Alafu baada mmeweza kuviona vipaji vimeweza kuchipuka, ni vipaji bora vinataka kuweza kupigwa msasa, nini tena baadaye? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema kwamba wanacheza hizi ligi ama wamecheza ligi za hapo awali, anakuwa ni mchezaji bora, ana kipaji kocha ameweza kuona, lakini kinaishia tu kule kule mitaani kwa sababu. Je, mna mipango gani kuhakikisha kwamba hawa mtakao wapiga msasa hapa mtakuja waona siku zote? Kitu kingine muhimu sana nasema ni wazazi. Naweza kutaka sana kuhimiza wazazi. Unaweza pata mtoto especially akiwa kwenye primary school anakuwa na kipaji mzuri sana, anacheza, unaona amedevelop vizuri. Changamoto inatokea wakati ameenda katika shule za upili. Alafu unajua pia nasema kuna kitu kingine, zamani wazazi walikuwa wanachukulia kama mpira una faida kwa watoto, una kitu kama mapato. But naweza kusema kwa sasa hivi mpira unalipa na ni biashara kubwa sana. So kama tunaweza tukafanya ni mzuri pamoja na wazazi, tukakuwa na good relation na wazazi, then zile shule zenye wanaenda pia kwa shule ya upili ina matter a lot kwa development ya mchezaji. Maana utakuwa mchezaji from primary school akaenda form 1, utasikia maybe ameenda shule yenye aendeleshe mambo ya michezo. So that's very important thing for development. I mean, shule yenye ameenda upili, alafu na mzazi pia watupatie support. Maana naweza sema kwa academy yangu sio Kimau, mimi niko sure nimeona wachezaji kama 5-6 au tukiwa na uhusiano mzuri na wazazi mfika in the next 5-6 years au watoto watakuwa tunaona kwenye ligi kubwa sana huko Europa. George, ligi ndogo viko vipaji ambavyo tunaweza kuwa na matumaini kwa miaka 10-12 vitaweza kuwakilisha Kenya sio tu hapa nchini lakini katika mataifa mengine? Vipaji nadhani, I think cha muhimu ni tu uvumilivu, na kuna kazi ni kazi yenye inahitaji uvumilivu kufanya, na I think na mikakati kama hii ya ligi ni muhimu sababu kama kuna michezo miaka yote wajua watoto wanakuja wanacheza out of hiyo namba yote tunapata wale wazuri, then polepole I think pia ni pande ya federation kwa sababu kuna wazazi wanajitolea. So lazima pia sisi wawekezaji kwa michezo lazima tuwe kwa hata serikali tusaidie, sababu kama vitu kama chapa dimba vya chezwa ni unajua tu wakicheza vile wanacheza, the more wanacheza ndio muhimu. And I think ni muhimu that kuwe na
uendelezi wa hii michezo kila wakati.